Watu wa Shianda hamjambo. Hii watu wa BBI wamekuja na fujo nyingi sana. Wamesema hata kama wati watatusukumia pole pole kama kwinini. Hawa ni wale watu ambao unakutana na msichana ya wenyewe kwa barabara. Hata hajakuambia jina yake, mikono umeanza kupeleka kwa sindilia, kila bahari unapeleka huko, unakubali na maneno kweli? Unaanza pole pole, ulize yeye jina anatoka wapi, umsindikize kidogo, siku ya pili, usongosonge pale kidogo, ule hata kama ni chips, hata ujifanye iko kitu kwa kichwa yake, uchukue usike nywele kidogo, ndio kiendelea hata kushika mabeka, mkono ikiteleza. Kuchuna matayo kwa barabara. Lakini wamekuja na fujo. Hii fujo inapeleka wapi hiyo? Na sisi tumesema liwe liwalo, juu chini, rais wa 2022 ni William Samoei Ruto.